Kundi la tatu, the third group, nile kundi ambao unaona sio la hadhi yako. is the group that you consider not to belong to your. Nimelifanya namna hiyo ili nisikwambie unaowachukia, maana najua ungesema mimi simchukii mtu unavyojihesabia haki. That you can say, no, I hate lile kundi unaloona sio la hadhi yako. This is the group that you think is not in your level. Yani wewe ni mtu fulani hivi na wao si wao. You are a person of certain reputation. Wewe una heshima fulani hivi na wao hawana hiyo. You are honorable but they are not. Umejichukulia wewe ni mtu maalum namna fulani. You consider yourself special somehow. Yani kitafsiri nyingine ni kama unawachukia lakini sio hadhi yako, sema amina. It's like you hate them but no. Lakini nimekutenga tu usiwaite unawachukia maana wewe umeokoka. I just don't like it. Na imeandikwa mpende jirani yako. Sijui kama darasa la kupenda wote umevuka. It's written that love your enemy. I don't know if you passed this class of loving all. Yani kuna watu ambao there are people, ukiwasogelea, when you get close to them, wewe mwenyewe unaona unachafukwa. You feel that you get, na wenyewe wanahitaji msaada kutoka kwako. They also need help from you. Nani umemshusha? Whom you have taken. Nani umempandisha? Whom you have lifted. Nani unamheshimu moyoni? Nani unamdharau moyoni? Whom you respect in your heart, whom you don't. Ndio namsikia mtu anasema hawezi kuniambia kitu bwana. A person say he can't tell me anything. Labda fulani aongee yeye ni nani? Maybe so, but who is he? Who is that person? Kundi hili nalo lina baraka. This group also has blessing. Na Mungu anategemea wewe. And God expects you usimame kwenye nafasi yako. To stand in your position. Na uwe baraka kwa namna fulani. And you become a blessing. Yule unayeshindana naye kwa siri. The person who is traveling with in your heart secretly. Akivaa hivi na wewe ukija unavaa kama yeye. When you dress like this, next you could dress like that person. Yule ambaye unashindana naye. The person with whom you are. Kila ukimwangalia na unasema anajionyesha ana hela nitamuonyesha na. Every time you the person say he show himself off as got money. I'll show. Anajionyesha ana kibali kanisani. Ngoja. He shows favor in church. Mimi naongeza bidii. I'm only increasing some efforts. Mungu anakuambia na hao nao. God is saying even these people. Kuna kitu ambacho Mungu anataka akiangalie kwako. God want to have something in you for them. Mwangalie Yesu na safari yake na Yuda. Look at Jesus in his journey with Judas. Yesu alijishusha kwenye level ambayo Yuda alimuona kama hana maana. Jesus took the low profile to the extent Judas thought him meaningless. Unajua nisikilize. Just listen. Yesu alijishusha kwa Yuda. Jesus took himself down, he humbled himself. Kile kiwango ambacho Yuda akafikiri nina haki ya kuendelea kumchezea na to the extent Judah thought he had the right to continue to just deal with him. Sio mara ya kwanza ameharibu huduma ya Yesu, tumesoma. Not the first time Judas destroyed the ministry of Jesus. Amewashawishi watu wakaondoka. Yaani unajua kwa mara ya kwanza kumwe kutokea na mpasuko kwenye huduma ya Yesu, division. You know, for the first time there was a faction in the ministry of Jesus. Pasuko kuanzia kagawa watu. There was a faction power and people were divided. Na Yuda akabaki. And Judas remained. Alafu Yesu bado anamwangalia. Jesus still looking at him. Anamuona rohoni, anagundua wewe kifo chako usipotubu kiko mbele. In the heart it says if you don't repent, your death is imminent. Wale watu ambao the people who moyoni mwako hakika yake in your heart for sure kuna kitu na hujui. There is something and you are not aware. Au saa zingine unajua kabisa. Or sometimes you know completely. Hasa wanawake ndio wana mood. Especially ladies, they have the mood. Yani wanaweza akaamka tu ameamua wanune. They can wake up in the morning and they are frowning. Wameamua wazire. They decide to frown. Ni wazuri sana wanaweza akasimama miaka 7 ni mtumishi mzuri wa Mungu. They are so good, can be for 7 years minister of God. You women so. Wanawake. After 7 years. Baada ya miaka 7. She's a Satan assistant. Amebadilika kuwa msaidizi wa shetani. Na akiambiwa unafikiri anaamka sasa. They are told when they wake up. Wana mashindano hadi ya vitenge. They have competition even for rappers. Wewe mbona hujanunulia kitenge? Mama fulani nimemuona jana amevaa kitenge. You have not bought for me rapper. I saw so and so woman yesterday, she has a new rapper. Wewe mbona hujafanya hivi? Na you have not done so and so. Imani yako haina faida kama utakuwa msaada kwa mtu yoyote. Your faith is meaningless if you are haya ni makundi 7 ya watu ambao lazima ukawe msaada wao kwa sababu ya imani ulionayo. And these are the 7 groups of people for whom we must have help because of the blessings you are having. Hallelujah. Kundi la ngapi? La 4, si ndio? The 4th group now. Kundi la watu ambao wamepatwa na majanga na maswahibu ya dunia hii. The group of people who has encountered calamities in the world. Watu waliokutana na vitu vizito. The people who have encountered tough things. Dunia inatoa mambo magumu. The world is giving to people hard things.
Dunia The world ina mizigo mizito ambayo haiwezi kubebeka. has got heavy burdens that cannot be carried. Wako watu wana magonjwa Some people have sicknesses. ambayo madaktari wenyewe hadi leo hawajagundua ni ugonjwa gani. The doctors have not discovered what kind of sicknesses those are. Wako watu magerezani There are people in prisons ambao kesi zao hata hazijulikani ni nini. whose cases are not known, not clear. Nina uhakika leo tukisema tunanyanyuka hapa tunaenda pale Muhimbili, kuna mtu tutamkuta ametelekezwa hapo miaka mitatu. I'm sure if we just raise up now and go to Muhimbili, you'll find someone being left there for 3 years. Ndugu imebidi wamkimbie, maana wanaona sasa huyu The relatives have run away because atatumalizia pesa zote tulizonazo. this one is going to take all the money we're having. Huyu anakungoja wewe, This one is waiting for you. wewe mwenye imani, The one with the faith wewe utakayekuwa na hela kesho, who can have money tomorrow, wewe utakayebarikiwa who kesho, can be blessed tomorrow, wewe utakayeinuliwa cheo who kesho, can be promoted wewe tomorrow, utakayepewa heshima who can be kesho, honorable wewe tomorrow, utakayekuwa kiongozi who can kesho, be a leader tomorrow. anakungoja wewe, He's waiting for you maana wewe uliumbwa kwa ajili because yake. you were created for him. Imani yako haitakuwa na Your maana faith is meaningless kama utakuwa if msaada you kwa won't wengine. be a help to another person. Sikufundishi tu kuwa na imani. I don't teach you only to have faith. Imani itakayokupa gari, The faith will give you a car, lakini jirani yako akafa ndani kwa sababu alikosa ambulance ya kumpeleka but your neighbor should hospitali. die because he got to no ambulance to take to the hospital. Hapo unasema And you say, siwezi no, kutoa gari yangu bwana. I can't give out my car. Asije akafia huko akatoa akaweka gundu. He should not die in my car and it caused a bad omen. Wale watu ambao wamefungwa magerezani huko, The people who are thrown in prisons, ambao hakuna mtu wa kumtembelea. There's Yani, no one to visit kuna watu them. wamefungwa gerezani kule. Some people in prison. Si mlikuwa huko? You are there. Hawatembelewagi. No one visits them. Weka microphone Wapo wengi tu. Wapo ambao wengi hawana ndugu au wanao. Weka microphone karibu. wengine hawana ndugu, wamechokwa na ndugu zao. Wamechokwa, wako huko ndani. Some they are there. People are tired. They are Yesu in prison. akasema, Jesus na said, alikuwa mgonjwa I was sick. mkaja kunitazama. You came to see me. Imani yenu iliwatuma mkawa msaada. Your faith sent you to become a helper to me. Na alikuwa uchi, I was naked kaja mkanivika. and you came to clothe me. Imani yenu iliwasukuma kuwa msaada. Your faith forced you to become a helper. Wale watu ambao Those people who wamepatwa na mambo magumu ya dunia hii have encountered some calamities in the world, wanahitaji msaada wako. they need your help. Baada ya Mungu kuinua wewe, After God has lifted you up, waone tofauti na uwezo wa Mungu aliofanya kwenye maisha yao. see them differently in the power Na of God that's kukumbusha. upon you. I remind you, Si maono, it's not about your vision. si maono It's not vision. kama ni wewe, It's not vision if it's only Ni about maono. you. It's only vision kama ni watu if wengine. it is for other people. If you are living for yourself, Kama unaishi kwa ajili you are yako, not fulfilling any vision. If you are living for others, kama unaishi kwa ajili ya watu wengine, and when I say others, I don't mean your children, no. ninaposema wengine simaanishi watoto wako. When I say others, I don't mean your husband and your wife. Ninaposema wengine simaanishi mke wako, mume Hayo ni wako. majukumu ya lazima. Ungeweza ungejizuia usingezaa. Those are responsibilities that you have. If you could, Hayo ni ya lazima, tena umeweka wewe mwenyewe. those are compulsory. Mungu ni msaada kwa watu kupitia watu. God is a help to men through men. Yaani kuna vitu vingine You know, there are other things lazima ujue. you must know. Ule msaada wanaomuomba Mungu, That help they ask from wewe ndio una God. kazi ya kufanya. You are the one have that assignment. Mara kibao watu wamekuja ofisini kwangu pale, man of God, Most often people have come to my office wakisema, mtumishi wa Mungu, naomba sana uniombee I'm asking for you, pray for me. na uhitaji wa milioni 1. I need 1 million. Yaani kuna kitu Mungu anataka afanye. You know, God want to do something. Alafu namwekea mkono. And I lay hands. Mungu ananiambia sasa, huyu God says, now this one, wewe ndio unajibu, sio mimi. you are the one having the answer. It's not me, God. Yaani hili sio ombi kama limefika kwako, This issue is not the prayer to come to me. na inabidi utii. And we are supposed to obey. Sasa usio kaanza kuona watu wamebarikiwa ukawafuata ukawaambia ndio ombi langu, ndio nimekuja mimi, ndio ombi. Don't now. La 4 la 5 la 5, si ndio The fifth group. Hili ni kundi la watu ambao wamekataliwa katika jamii. This is the group of people who are rejected in the community. They are neglected in the society. Wamekataliwa katika jamii. Unajua, Do you know? ni tabia ya watu kutenga watu. Is a character of people
to discriminate other people. lakini sio tabia ya Mungu But it's not the character of God kutenga watu. to discriminate against Na other ndio people. maana hata wanadamu wa kwanza walipomtenda Mungu dhambi, Mungu aliwatembelea. And that's why even the first people sinned against God, God still visited them. Yaani kuna Understand watu this? ambao hawako tayari kuchafuka na wengine. Some people are not comfortable to be soiled with other people. Wanajiona ni wasafi, They consider themselves so clean, kumbe wana nafuu tu. not knowing that it's just they are better. Ni sawa na Amen. mtu aliyeosha miguu na mikono lakini huku kwingine hajaoga. It's like a person who washed their legs and hands, the other parts of the body. Akitokea mbele za watu anaonekana kama When you appear before men, si it looks msafi. like Kuna watu ambao kwenye jamii wametengwa, there are people in the community, they are neglected. tabia zao zinajulikana, Their characters are known. watu wanawaona People see them, na unasikia maneno yao. and you hear their words. Kazi yako wewe sio kuwajaji hao watu. Your work is not to judge those people who are Kazi yako wewe neglected. sio kuwasema hao watu. Your work is not to backbite against those people. Kazi yako wewe sio kukaa kikao na kueneza uchafu hao Your watu. work is not to sit in a council and spread their wickedness. Kazi yako wewe ni kuwapenda na kuwaombea neema ya Mungu ishuke kwenye maisha yao Your work- ili Mungu awabadilishe hao watu. Your work is to love them so that the grace of God can come upon them and God can transform their Ungekuwa lives. Mungu wewe ungewatembelea Adamu na Eva? If you were God, would you visit Adam and Eve? Ungekuwa Mungu wewe ungewatembelea Adamu na Eva? If you were God, would you visit Adam and Eve? Aliwatembelea Did he wakawatembelea? visit them or not? Moja ya kitu nimekuja kujifunza ni kwamba One of the things I come to learn is pamoja na wanadamu kuishi maisha mabaya wanaoyaishi, with men living the kind of Mungu wickedness, achoki God is never tired kutembelea kwenye milango ya mioyo yao. to visit in the doors of their hearts. Na ndio maana hata nikwambie, And that's what I want to tell you. kuna makahaba utawakuta mbinguni na hautaamini. There are prostitutes, we'll find them in heaven and they won't believe that. God, no matter how people, jinsi ambavyo wameneglect Mungu na kumwacha. No matter how people have neglected My God, friend, God is still coming in their heart and knocking. Mungu bado anagonga katika milango ya mioyo yao. Anawatembelea. Is visiting them. Ni kweli wameacha kanisa. Truly they quit church. Ni kweli wameacha imani. Truly they quit Ni faith. kweli kuna maisha wanayaishi, True, there is lakini a life ndani of- yao bado anagonga. But inside of Anasema, them, this is not you. God is still knocking. Go back to your Sio position. wewe, sio Kuna wewe. watu mko hapa Rejea, mnaelewa nachosema, rejea. mmewahi kuishi duniani huko. Some of you Mlitoka understand. kanisani mkaenda You duniani. live in the world. Utagundua ya kwamba You Mungu understand. hakuwahi kuacha You kuja come to kugonga know. mlango God wako. never stopped coming knocking at your door. That's one among of the nature of God. Hiyo ni moja ya asili ya Mungu. Na kitu kingine nimejua And another thing I've come to know, ni kwamba haijalishi mwanadamu yuko kwenye dimbwi la dhambi kiasi gani, bado sauti ya Mungu huwa anaijua. regardless in whatever pit of sin a man is, still the voice of God is known. Hivi vitu viwili usivisahau kwenye maisha yako. Don't forget these two things in your life. Maisha yako hii In itakusaidia your life, it's kuelewa. going to help you. Haijalishi Regardless wameenda mbali na Mungu kiasi how gani, far people are separated from Mungu God, ni tabia yake kuendelea kuwatembelea God is hata character. katikati ya hali mbaya walizonazo. God has got a character of visiting them, even in Lakini their pia weaknesses. usisahau But also not ya forget, kwamba pamoja na hayo yote and with all na things, umbali walioenda, the distance they have walked, hawaisahau sauti ya they Mungu. never forget the voice Na of God. kwambia kuna makahaba wanaojua watumishi wa Mungu wa kweli ni wapi I'm telling na you, matapeli ni wapi. the prostitutes Huwezi know kuwadanganya where pamoja the na kwamba kings ni of God makahaba. are and where the scammers are. These are two things. Haya ni mambo mawili, It's true. ni kweli. Someone can be far away from God, Mtu anaweza kuwa mbali sana na Mungu, but God will never quit to knock in his lakini heart. Mungu hataacha kugonga mlango wa moyo wake. Ye mwenyewe ndo ataamua ikataa hiyo sauti mpaka afe. He himself decided to deny that voice until they Then die. sio hivyo tu, Not only that, Mungu God hata mnyima sauti, kwa sababu ataijua tu sauti ya Bwana God wake. not deny him the voice. Surely he knows the Ataijua voice of the sauti ya Lord. Bwana wake. We know the voice of his Lord. Kuna watu waliokataliwa kwenye jamii, There are people denied in the community. wengine wameingizwa kwenye ushoga, walikuwa wapendi, Some were brought in homosexuality they never liked. wanahitaji kanisa liwe faraja na msaada kwao, waombeo wafunguliwe kwenye hizo roho, They need the church to be the help and their comfort to be delivered from those spirits. wasiliogope kanisa, bali waone kanisa ni sehemu ya kukimbilia, They should not be afraid of the church, but should consider the church a place to run to. na wakija wakutane na Mungu, And when they come to church, they have to encounter na God. kanisa liwe tayari kuwasaidia watu wa And the namna hiyo. church would be willing to help them. Sasa akiingia kanisani wanamtenga, Now, when they come to church, they have been discriminated. They're excommunicated. ana dhambi,
this one is a sinner. Hafai huyu. Is not good for nothing. Stahili kuwa pamoja na Is sisi. not worthy to be with us. Akisha mkiri Yesu Kristo When he confessed Jesus na Christ kumwamini Yesu moyoni mwake and believe Jesus in their na heart akaanza kwenye madarasa ya kiroho, and to begin the process of spiritual huyo ni process, mwenzenu. this is your call. Aibu yake Is the iliyopita imepita. A shame part Hata shame. wakimsema hayo, wewe hayakuhusu, kwa sababu Mungu amemsafisha, amemtakasa, amemfanya kuwa chombo chake. Ale upande wa Yesu na aseme amina hapa. Amen.